Wanasema kupata mtu sahihi ya kupasa kuwa sahihi kwanza. Moyo tulia na akili jiweke sawa, tujue pa kuanzia. Uhuru wa miguu bila kazi ni uzururaji. Uhuru kamili huanzia kwenye akili na kujijenga kiuchumi. Mimi ndo yule msichana wa kileo. Sifai kuitwa goalkeeper, wala siwezi fanya ombaomba. Maisha yana maana gani bila mapenzi? Naitwa Angel. Ndani yangu kuna moto. Nitakupa joto ukilihitaji, ila nitakuunguza ukinichezea. Urembo na uzuri wa sura na moyo wangu sio alama ya unyonge, bali ni baraka nilizopewa za kuwa mwanamke. Na nina sababu na misingi ya kufika na kutaka. Macho yalipokutana yakasema yasiyosemwa kwa sauti. Moyo wa kike ukafunguka na kupokea niliyoyaita mapenzi. Sikujua. Nilisubiri tamu, nikaletewa chungu, nikakatwa mbawa ili nifungwe pingu. Eti kisa ni msichana na kuwepo mapenzini, basi nimeuza uhuru wangu. Hazinifai biashara zangu, wala si chochote rafiki zangu. Nisijifunze mapya, sababu yale ya msingi nayapata. Mwanaume akawa ndio mwisho, sio mwanzo wa maisha mapya. Makubaliano hakuna tena, ila ni maamuzi ya mtu mmoja. Ukiuliza sababu, utaitwa mbishi. Nikose kipato ili nifanywe mtumwa? Hata ungenipa pesa zako zote, vipi kuhusu ndoto zangu? Nani ataishi sehemu yangu, aitwe jina langu? Moyo ukaniuma, ila bado ulidunda. Nipo bado, basi Mungu ana kazi na mimi. Mapenzi hayawezi kuwa jela, wala sio shimo la kuzika ndoto zangu. Haukuwa mwisho, ila nipo safarini. Thamani haikuisha nilipogundua napaswa kuwa shujaa, bali ilinifanya imara na mwenye busara. Sikusubiri yaishe, niliyamaliza mwenyewe. Malkia, siwezi kuwa mateka kisa kuto kujiamini kwa mwanaume, wakati wapo wafalme wanaonitafuta.